Canada. Makaki ini beli bolanya. Ini mero. Makaki Filippo ganya eno. Filippo ganya kamu tuh kasih teh karena pasti kan rasanya papa. Papa. Atau gue sih mak. Ani mero. Esa dalat. Mero dalat deh. Amu esa gudat. Bersama kita sebentar deh nih. Jadi dah full beka. Eh, mama kan ti. Agak sih yo. Dari ti syara di tarikan beka. Agak sih yo. Eh, kabisa beka. Agak sih yo. Eh. Isi mana kan nama abad? Isi ni wanu buta nama abad ya dunia karena. Aye. Eh, women rep beta Edward Gine isi dura. Agak sih. Kalibu sedia kabre. Aye. Amu wan akan akan toko le ti rea Edward Gine. Eh sa. Kami akan akan toko le aku orang ni. Eh sa. Apa le aku terzak di dalam. Apa dia wan toko? Jadi nam. Aku sini menyangka dan kita. So, ane ni Adam saya galak galak baru dan. So dam kiko ni ni. Nuar nam kau kalchis. Nuar tawa. Ini ni hero ni. Talent kau apa? Talent ni nale duri anu kancar sa. Namta naga agan nubasa mama county. Duri nami nam tambunji. Amtan nuta ambuan. So gurbang ku meronin. Ini gurbang kena. So demaka ke kanan ini madam. Maka ni ganya waku era ni. Ganya waku gue lah ni opi aja le maka do boi mal lah tu. Gosi masuk deh. Gosi agar rayu. Nama nama itu arma sedda. So madam Naomi ni akmalul nufut. Nufelanin. Comedian sin, musician in sin jirti. Aku sana kerja nona impiran kau setiap hari. Impiran sun, egi wana sew 2019 ni wana kasih nami irban unjur. Ambo wana nana nukam achieved. Abu arke dana hme. So wana ned, madam Naomi, galat kap, gudon nukam achieved. Anu anu sulan tapat nona amu accident terkade intapatin. Anak kembali tapat dah. So dah kelir ni deh, luxury winet. Amo ini muzungu ni malay, so abo hendiri nasi ninjeda, madam ten, akan nuul face nasi ninjeda santai ni. Tada itu, hai sena mengi aku sema, itu aku ansa aku nak ambia karibu, habari, omongan awajen walau meandamana na wewe, wati akina mama amjambo, sena mengi aku sema kwa majina na itu Michaelina Lebalo. Nimetoka milima mitatu. Furaha kaelekele kwa kutukumbuka leo baada ya miaka 10. Madam Naomi ametukumbuka leo kama minorities wa milima mitatu wale wamesahulika. Kutoka central. Kwa hivyo leo sisi tuna furaha tele tele. Na tunakuombea Mungu asidi kukubariki kwa sababu kaunti ni kubwa na kila mtu anakuhitaji. Wewe ni mama ya kila mtu na umekumbuka hata wale wamesahulika samani. Mungu akubariki na kuongezea miaka mingi, uzidi kutuongoza na uzidi kukumbuka wale wamesahulika. God bless you. Tuko pamoja. Asante sana mama Ashanga. Guto gala baby sinafi. Takwara kana ngarre kama chukuto. Nuwa kugumi marsabet wani warku fe wana kanat. Wan siasa fa khabeta governor janne dafa. Uyan war khan governor fille ha bunge fille fa yo. Nani yar governor fere lelu gaya, wani sunduga, wani sunda reno, wani ufe uji, namuja kana tinga ufe, yo akana namuja kana uja, wana kana kama feena, akisi namu atalar thangi kuondha wana kana feena, ona na wani sporti tinga ufe, gamachu ufe wana kasi mali nambe taro wana siasa fa marsebe tinga ufuni, kadaan tengu do war kenga siasa ju flajir tani, wana uji hakana kana ugarsi sajen. Jika bab dua kasuma wanita ni sangat ada dugut doni, akhiran sarkit anafi gamachisa, gudon gamachifte, gamachisa daura pula di mana? Makan kia kesaniu, ya dah kita ni lima ada sorati, prinsipo moigalsi, school kain kadubra karma, ani ni wanita gudon anjurul leh anjurto, women rep Naomi galat galchash. Naomi na afisini klas taka nuri.
Saint Teresa walisomne, opa fanne moi girls walisomne. Kwa hivyo nuharija walisomna class taka walbeed. Kan gutta walbeed. Naomi ni jolle yeyi nu jollu yeyi tamaskina akumgargala school somne. Arramo wanyani ragam machu gutta kabu. Inkabati warri yeyi hancho inkabati. Wakina mama te inkabati jolle dubra inkabati. Akana afu galata kat nam dessa. Kaujibe harrakat. Madam Naomi, mimi nataka kumshukuru kwa nzuri ambayo umefanya. Na hasa kwa upande ya mashule. Unasaidia watoto maskini kuwalipia karo ya shule. Na ni mara nyingi tumepata check kutoka GAF. Na tunasema asanti. Datoma guyangu yaga machuti ayuga mane. Naomi nulena kursi ikamna atelena kasumar kulnu kabi si jada kalato asanteni sana. Naomi male filuna. Kara rais kenal le gutto galat devi. Akwar sahule. Akwar marsabet county le. Nubarchuma ke ninevi ennani raisi amale barchuma libi daref. Kasi ju. Wakana sirkala galat kachu amani. Elam mesito. Egi sunile agda sauji nwojat. Onana, namkum toko ijole yatima araha isiolo nuruften. Araha sun isiolo gangani gar jaya tet. Taknami irbae, odun kasi, irbaate nugafate ijole kuma nuruften. Galat kabdi yuriro. Nunam nukadab fin, nam nubarbad fin, namark nur nunak fin, namakan tangi nurufin. Akan afu tuh tertidur tinggalat kembali, galatoma jenani war isi gargarif war rugi bercuma sih kendele isi leng galat kembali jenan. Mungkin dia tu mesimua, women rep madam mesimua Naomi Waqo Jillo, ambai pia ni deputy whip National Assembly, na viongozi wengine na komiti wote ambao wamekuja hapa siku ya leo, na wananchi na watu wa Marsabit, hamjambo. Yangu yatakuwa machache sana. Kwa majina naitwa David Saruni, wale hamnijui. Na nimefurahia sana hapa kuwa siku ya hapa, siku kuwa hapa siku ya leo. Na ya mbele kabisa nafurahia pia kazi ambayo inaendelea ya mheshimiwa. Tumekuwa na kazi ya vijana na michezo hivi kitu imeisha, na sasa hivi hapa tuko kupeana tanki za maji, ambapo hii ni moja wapo ya zile matatizo makubwa ambayo tunayo hapa kama Marsabit, matatizo ya maji. Na ni vizuri, manake hii inafanya waziwazi kupeana waziwazi kwa kumekuwa na public participation, kuhakikisha kwamba mahitaji ya watu, na watu pia wakasema mahitaji yao makubwa ni maji. Kwa hiyo nataka kushukuru sana kamiti na pia mheshimiwa kwa sababu ya hii, na pia kwa pia kusaidia wanafunzi katika mashule kwa ajili ya school fees. Hii program nafikiri itakuwa inaendelea sio hapa peke yake, itaendelea sehemu zingine. Na kitu cha mbele kabisa cha kuonyesha uwazi ni vitu inafanyika kwa uwazi, inafanywa kwa uwazi, watu wanajua nini kinafanyika. Na nataka kushukuru sana madam mheshimiwa women rep kwa sababu hii inaonyesha kwamba kila kitu hapa inafanywa kiwazi. Na ile jambo ambayo imezungumziwa kuhusu watoto wa kiume ni kweli, na affirmative action, kama mkitaka kuelewa sana affirmative action, sio affirmative action inahusu wale watu wote wako chini, kama ni wavulana, kama ni wasichana, kama ni kina mama. Alafu pengine ya mwisho kabisa, nataka pia kuambia katika hiyo mradi tuko na kuandikisha wale wazee wa miaka 70.